Mimi ni QS Engineer Dr. Agneta Edi Mhenga, ni mwadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, niko department ya Petroleum Science and Engineering. Nimekuja leo kama panelisti au mchangia mada katika eventi hii ambayo ni ya Youth in Science and Technology Summit ambayo imeandaliwa na Ceres Foundation pamoja na ERB na EQRB. Katika event ya leo nimeweza kuchangia mada au nimeweza kuwasaidia vijana katika kuwapa mafunzo namna gani ya kuweza kusimamia miradi, hasa miradi mikubwa, miradi ya kiserikali, lakini pia miradi ambayo ni ya binafsi. So kama quantity surveyor na kama engineer nimeweza kuongea nao namna gani ya kuweza avoid au kupunguza riski, kuweza kuzijua riski ambazo zipo katika miradi. Nimeweza kuzungumza na vijana kwa habari ya riski ambazo zinatokea katika miradi yote ya serikali, lakini pia miradi ya binafsi. Na katika riski ambazo nimeweza kuwaelekeza au kuongea nao ni riski za aina 4, ambayo riski ya kwanza ni ongezeko la gharama ya mradi, kwamba mradi ulipangwa uwe ni mradi wa bilioni 1 lakini mradi unakamilika kwa bilioni 5. Nimeweza pia kuongea nao kuhusu riski nyingine ambayo ni ongezeko la muda wa mradi. Badala ya mradi kukamilika ndani ya miaka 2 unakuta mradi unaenda mpaka miaka 5. Nimeweza pia kuongea nao kuhusu masuala ya kuyumba kifedha, kwamba hiyo ni riski pia ambayo inaweza ikajitokeza kwenye utekelezaji wa mradi wowote mradi wote ambao unahusisha science and technology. Kwa hiyo kuyumba kifedha, anaweza akayumba client au anaweza akayumba mkandarasi kifedha. Hiyo inaweza ikaleta matokeo chanya kwenye mradi, kwa sababu tukiongelea riski tunaongelea ni vitu ambavyo vinaweza vikatokea vikawa na matokeo hasi, ikawa na matokeo mabaya, ikawa na madhara katika utekelezaji wa mradi. Lakini pia riski nyingine ambayo nimeweza kuiongelea siku ya leo kuelekeza vijana ni kuhusu utendaji mbovu wa mtu ambaye anahusika na hiyo project, lakini pia migogoro ambayo inaweza ikatokea katika wale wadau wa utekelezaji wa huo mradi, kwa kumaanisha mteja ambaye ndo client tunaita, pamoja na washauri ambao ni consultant, lakini pia pamoja na wakandarasi. Kwa hizo ni riski ambazo nimeweza kuzungumzia siku ya leo, lakini tukaangalia njia mbalimbali ambazo zinaweza zikatumika kuweza kupunguza hizo riski au kuzizuia kabisa zisiweze kutokea. Na hapo ndio inakuja sasa swala la project management, namna gani wao kama vijana ambao wanahusika na science and technology au vijana ambao wako kwenye engineering, quantity surveying na architectural firms wanaweza wakasaidia kusimamia miradi vizuri na kuavoid hizo riski au kukwepa hizo riski. Kwa hiyo njia moja ni kupanga, lakini pia kusimamia, kuwa nafanya continuous, tunasema kwa Kiingereza ni monitoring and evaluation of your project. Kwa kufuatilia ule mradi, kuhakikisha kwamba kila kitu ambacho wamekipanga katika kutekeleza ule mradi uweze kukamilika vizuri, basi wanaweza kukifanya vizuri na kuhakikisha ule mradi unaisha vizuri. Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na internet ya uhakika. Kuwa hewani muda wote, popote ulipo, utakuwa na internet ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi. Tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.